Yo Migoro Sewuyo, I don't want to repeat many things that have been said. As this, as one of the speakers of Bunge la Wananchi Migori, I'm very much proud today with our governor, His Excellency Dr. George Mbogo Ochila Yako. Jodongo Utika. Ka nyathimo ka onyako moro mikia koro donjoge simba au uchore to wuko de mano bechi dalano. Nyako maleri tero to introduce ni wun dalane ma wendo wa koro ena chiel kodwa. Koro nyako moro no biro urika to wuo tok chiel to wuok governor kiae, senator kiae, MP women rebe kiae, mano dako ma wakia mano no chot. En kaka no dito ndege okawe, nyamita mutieko kodege simba to dhimu. Koro jo Migori wan wendo wa nubira yanga man Raila mulo dinga do no kubiro do me gamara no wake koro mane president wa mwangeyo mane wa yero kaka jo Migori umio wach mo wacho jo Migori wasengeyo ni nitie wajumbe modenyo kuna wajumbe ambao wako na njaa zaidi na hao wajumbe wengine walikuwa engineer wengine walikuwa wafanyabiashara na hii kazi ya siasa wameanza juzi na wanajifanya ni wajuji wajuaji kuliko wenye walianza kitambo kama wakinochila yako na wengine watafunzwa vile siasa inachezwa. Hii maneno ya njaa ya uriri ambaye minene inaua watu uriri na huyu Nyamita hataki kuleta suluhu ya minene, yeye anakuja na vitu ameandika kwa tissue paper halafu anasoma mbele ya huyo mtu wake ati anafikiri gavana wetu anaweza kuhudhuria hizo vitu za ujinga. Gavana alikataa ama kukataa? Alikataa. Sasa hiyo mgeni yake ni yake peke yake. Dio. We want Nyamita to write a motion and present to the National Assembly and the legislate so that those development can follow the right channel and come to the people of Mururi. Sio ile ya kuandika kwa tissue paper na kusimama naye na kutafuta mileage bandia. Sisi kama wana Migori tunamwambia Mwamba. Mwamba ni mtu ambaye tulikuwa tunafikiri ni mwanadamu. Na tulikuwa fikiri Mwamba ni ndume, kume ni mwoga. Juzi Mwamba na mijungo wakaenda kule Nyatike, wakaweka chama ya kutusi Raila. Watu kama Obrienda waheshimiwa wengine waliona hata takataka wakatoka huko. Na tunamwambia tungejua mapema hiyo function haingefanyika. Na kuanzia leo sisi kama Bunge la Wananchi, hakuna any forum itatengenezwa hapa Migori ya kutusi Rais Raila Amolo Odinga. Na hiyo ikifanyika tutakuja hapo hiyo tenti italala chini na kila mtu atakimbia na huyo Mamba na waheshimiwa wenzake lazima wajue headquarter ya Migori County Assembly iko kwa CBD na njia ya kuenda hapo ni posta. Ukiendelea kutusu Raila Amolo Odinga hautapita hiyo njia, maana hiyo njia ni ya Raila na Ochilo. Mugi jo Migori kijwa vienanyo Tugomoro Monday wali enanyo. Kuna mchezo ambaye polisi walileta nasi hapa. Wamesha gundua we are the force of demonstration of Migori County. Sasa walikula kuleta vurugo hapa, wakatupiga na tear gas, walikuwa nataka kututesa. Na waambie ndio kweli, hii mungiki ambaye rigadi analeta ya Migori ni wale wabunge bandia ndio watatengeneza. I saw them beating the people in the peaceful demonstration in Uriri. Aliwaza kuwapiga. Suliwana wakianza kupiga watu Uriri. So sisi kama watu wa Migori na watu wa Wendo tutapeleka maandamano Uriri. Na tunataka Nyamita alete mungiki ya kutosha ya kupiga sisi. This demonstration is to save our land. This our land is rotten. Raila has enough. Na sisi kama wana Migori ndio tunateseka. Umiyo ngatangata na wacho ni nanyo ni mundurumu okubirumu irirumu manaka wa Ruto sa estate house. Mugik Ruto aliongea kisi akasema Raila menyana na yeye ati asimenyana na wananchi. Sasa Raila akikuja estate house unajenga ukuta, Raila akitaribu kukumenyana na wewe arande house unaweka polisi. Kama wewe ni mwanaume usimame tu estate house Raila kuje utoe polisi. Mbona unakuja na polisi na unataka Raila kufikie? Toa polisi, Raila toa wananchi tukuje. Raila kuja alafu usubiri uone huyu mzee ni nani. Hatutaki matusi ya Gachagua.
na maaskofu wenye wanatajifanya wanaleta amani sahihi. Kule kwa Bomas mlikuwa na mlikata kuleta amani. Sahihi hatutaki amani. Amani yenye tunataka ni ile iko kwa article 37 of the constitution, that is called peaceful demonstration. Hiyo ni amani pekee tunafikia. Na amani ya kuongea na mwizi wa kura yetu hatutaongea, na hii amani hatutaki. Na tukipata hiyo mkutano ya amani tunapomoa na tunaenda. Asanteni sana wana Migori, tukutane Monday. Asante sana.